OK， 追不错，也不，大伙儿一块死。嗨，好个屁呀、啊！这不是大哥我说你啊。Tunasema ni thelathini na saba inazidi kuyeya. 说好了叫节目。Yemako sasa anapiga stoli na wifi. Akidai ya kwamba hata yeye maisha tayari ishakwisha kumkifu. Ya kuendelea kuishi chini ya mtu afu mtu mwenyewe muda wote anaweza akakukili. Basi ni maisha ambayo anayachukia sana kijana huyu. Lakini hakuna namna. Xuanhong Lang jiu bu yuanyi. Ka yao yang pian renjia dian junhua. Yao wo shuo, ni hui lai zhao Xuanhong Lang jiu dui le. Zang ge zha yi lian shou, shei neng dang de zhu? Bu guan ni gen na zhiqian you. Moja kati ya matukio ambayo tuliyashuhudia. Kwa tuko hapa kujikumbusha tu wapi tuliishia katika sehemu yetu ya 36. Na sasa tunaunganisha sambamba zaidi. Ndio. Haya. Jamaa anamwambia lakini hili sio jambo rahisi kwa sababu yule jamaa ana roho mbaya kinyama. Tao shi men ji ya. Lakini bahati mbaya jamu nakukubali wifi. Sababu kalewa. Gau dandara sasa. Sio. Ida. Tianzan shundi yu jie. Ambia tukiachana yote tufanya ni namba 9. Namba 10. Tupige pombe ndugu yangu. Tumemisiana sana. Sasa akaendelea kupiga. Piga urabu. Bwana. Ngoma hii inaleweisha baraa piwa hii. Da de kichozi la simba. Ala. Hatimaye sasa jamaa yako akalewa. Legea kila kona ndo maana ikaitwa piwa. Ambia jamaa wangu umezima mbona muda bado? Oya. Koroma tu kama redio ilishua betri. Lakini baada ya muda kusikika mlio wa farasi, hii ni ishara ambayo anajua ina maana gani. Wifi. Sasa huyo ndo alikuwa anailinda kambi kwa sasa, lakini sasa ndo ameshapiga pombe tayari ileweki. Sijili kwaje, lakini sasa ikawa ni usiku ndugu yangu. Katika kambi hii waletwa mateka wengine. Hawa ndio wale mabinti walikamatwa na mandevu toka katika ile kundi. Sasa nawaleta huko. Wamekuwa wakishangilia kawaida yao kuona mateka wanakuja, haswa zinapokuja jinsia zingine. Kwao ni burudani na uraji tosha. Ebwana, tumeleta mboga. Mboga bomba. Hizi zitatuenea. Mabinti walishtuka kusikia kauli hiyo. Ambia tafadhali kuwa na heshima, ujenge utu. Ambia tulia, lazima tuanze na haka. Binti anaogopa balaa daktari. Ambia na kuomba sana kuwa na heshima. Una maana gani? Uacha kidogo nianze naka. Mabinti masikini, Mungu wanaogopa. Lakini baada muda kuna farasi wanasikika wanaingia. Baba yako mzee wa kambi, mliki halali wa kambi, sasa anaingia. Leader namba moja wanamuita Chunyei. Nini tena huko? Ambia kaka, kuletea mboga mboga hapa. Umeletea mboga mboga? Leo mbona umenifanyia kitu ambao ni bomba kabisa leo. Mkuacha kushangaa. Baada ya kujua nitakutafutia kitu gani baada ya kufanya makosa makubwa ya kuweza kusababisha wafungwa wametoroka, nikaona nini ambacho kinaweza kukupumzisha asili yako zaidi ya kukuletea wali mbwende. Hawa wafanye chakula yako. Nimewatoa mbali mno. Oh. Oh. Anasema hii itakuwa ni hongo babu kubwa. Mabinti wanawekwa ndani sasa. Lakini kumbuka wifi hakuondoka. Yuko na jamaa karisha ingizana ndani tayari. Wako hapa. Wako anaingia tu kimachumachu.
anaimba nyimbo zake za kikabila. Sema bana, ukiwa mkubwa mara nyingi utakula vitu vikubwa. Washa mshumaa pale. Bwana jicho la boda boda huyu. Lango likafungwa. We, jipapase uone. Kataitishwa. Hakana mcheki huyu mshikaji ni nani? Ni wewe au naota? Meishangdao ba. Pumbavu mkubwa. Xianzhang shibishi ni? Kabla ya hapo ushe kuniona? Shishangting zhenhua na? Anasema na imani macho yangu yananidanganya. Pumbavu, kaa kimya. Basa mkuu. Ehe. Na wawoni, lao die dao di shibishi ni sha? Jambo ni moja tu. Weya. Sasa kaka. Amana ya chama. Unataka nini kutoka kwangu? Zama yiji ya mi. Sema. Ambea kaa kimya. Haya. Shi lao die. Nita fata chochote kila ambacho utakayo kusema. Haiyang chamren. Ila. Wachin die. Usitegemea kutoka kila isi karki kambi. Wachin. Hakuna mtu ashe kuingia akatoka kizembe. Lao die. Labda kiwa maiti. Weiga. Mkuu. Shue hula. Wanda kutishia mani tu pigia lisasu mtoto wambua. Ren yao shi wa shala huwa wakai chamren. Ambea ondo kweli. Buhi chamren. Amtoki salama hapa. Jena ganching. Na hii. Nesuaje. Mtajuta kwa nini imeweza kuchokoza huu moto. Wahui jaubema. Sitawacha salamu. Anga. Haijalishi. Kanza zame chema duwa nyada shumu. Lakini leo ni leo tu. Wakai. Asema kesho huyo siku zote ni mpiga hadithi. Weye shangjeni. Kama utakishindwa tu kufuata mashaliti. Zamea. Bas. Sitakuwa na msamana yawe. Faya. Shuesi siolin. Anasema ndugi yangu. And. Sasa yaniambie. Kingshan nantau. Unataka nifanya kitu gani? Urche. Unataka nifanya jambo gani? Dore. Wameo hahora bahuta. Jisala waba. Sina wakika kama natuma yoyote kwako. Yento. Sina kosa lolote. Sa yinjen bauyo. Na naamini kwamba katika maisha yako sijai kuifanya dhambi ina yoyote ile. Anajidanganya. Hajajua kama uni mkali wa Ifei. Sasa babako kana taka kuleta ujanja ujanja. Sasa tunatoka nje. Waifei! Waifei! Ashangana mwono ubinti daktari yuko pale. Hey! Yeah. Aha! Yes! Kuda adeki! Waifei! Kumbe ndo Waifei wewe! Jintia ni fengye wa chuchu. Ni mda mbrefu nukone kijulizu kenga di kufanga wanaishi. Na bahati nzuri kumbe waifu na juwana na hawa. Bila shaka leo hadithi yako inafungashwa tena. Kwa, baru fangla. Mbeakaa kime laana. Fangla na dome yisi la. Kwa soweta upumbavu hapa. Baru fangla. Mamulisho mbu wako. Bung. Ache upumbavu. Luhusu watoto wakika wafunguliwe. Mbe. Yosia huwada toshu. Ti kila mbacho na chokisema mimi. Anga. Lakini kaka. Aa. Tusibishane. Feya. Nisi leoje wata. Mfata na chokisema Waifei. Da xiaojie, bieda nyunru wo bugansinju. Tame buhwe yoshida. Lakini. Anjin ba tame daizo. Najua toki salama mtu hapa. Hatoki salama. Zame yu zao yiri. Utataka, utapeo unachotaka. Lakini utatoka salama. Nifunjua! Niko bizwe! Zame yu nishuwa! Na kwambia shu sila chini mpuzi mkubwa. Ha, anga. Na hesabu mpaka tatu. Majuta. Kama zijaisha tatu. Ninaanza na wewe. Bade nafata ototo wa mbwa kwako. Daizo! Shusha sila chini! Daizo! Sasa shusha sila chini afu achie wei. Watu wa sepe. Nam. Wow. Mambo ayo. 37 hii. Bilo! Inaziri gutara dadi. Catch the wolf. Kamata mbwa mwitu. Weka hatua kadhaa kiongozi wa mabanditi. Bwana Chunye. Aga. Sasa basi. Sore mbacha fangu. Na amuru wambia vijana wako warusa watu watoke.
Taratibu zinafuata. Shusha kwanza hizi magazine chini. Alafu watu watoke. Jamaa anaamrisha tu. Basi mabinti wanafunguliwa kamba. Ambia sasa Saifei, nini kinafuata? Ambia utajua tu baadaye. Jamani msikizeni Saifei. Anayosema Saifei anafikisha tu. Chap. Ni mabadilishano hapa. Jamaa kama amegeuka, aonesha dharau fulani. Anacheka tu. Wanapishana kat kat. Huyu anachukua wake, huyu anachukua kwake. Mabinti wana hofu kinyama. Huyo chunye. Bala lake sio zito, akampa signal kwanza kijana. Cheki mambo. Akaomba risasi bunduki. Kukakucha. Mungu wangu. Pale pale. Yedede. Mambo hayo. Sasa Saifei atapenya, yuko na jamaa yake wawili tu. Hao walembo wenyewe wajua hata kushika bunduki. Sasa itakuwaje? Katika eneo hili ni eneo ambalo ni kubwa kinyama, ambao wanajua sana hawa mbwa mwitu. Mwambie waya, ondoka na watoto wa kike hao. Wewe sepa. Inakuwaje wewe ondoka? Sasa jamaa anataka baki peke yake, mzee hafu akajitoa kimasomaso. Sasa Saifei inabidi asepe na mabinti ili aweze kuwanusuru. Njembe kajitoa kimachomacho, mzee kibangi bangi. Ah, alisha semaga ashakufa bado kuzikwa tu. Sasa anadhihirisha hapa. Kufa kwake kunaonekana vipi? Jamaa kamata mashine. Mashine gani? Mimi na njugu za kufa mtu. I say. Rafiki wa muda mfupi wa Saifei. Biashara yake inakwisha namna hiyo. Kijana mwenye uchungu mkubwa. Sindikiza na buti inaitwa Mshindo. Saifei alidhika akamkanyagia zingine za kutosha. Sasa je, nini kinafuata? Watafutwa walaana. Wasipenye. Yani wasisepe. Bwana. Sasa Saifei atafanya kitu gani? Ni kisanga mzee mkubwa. Ni hatari tupu. Mzee mkubwa chunyei na groups lake anaretwa kama mzuka manjano. Sasa tusifuatane kama kumbi kumbi watoto wa mbwa nye. Gawanyika makundi mawili, wapatikane hawa. Ebwana, mimi niseme tu ya kwamba sina la ziada, lakini kipindi hicho tulishuhudia jeshi hili hapo linanyatia mazingira fulani hivi. Ebwana, asante sana, na mimi nikukaribishe vyema zaidi katika nafasi inayofuata ili kujua nini haswa ambacho kinaendelea. Episode 37 tunahitimisha. Twende sambamba katika sehemu ya 38 kwenda kufahamu zaidi. Kumbuka ni katika Kigongo Safi kabisa. Catch the Wolf.